Majuzi nafikiri tuliwaona vijana wamejitokeza. Mimi nataka kusema wa Kwale, wacha tu appreciate wale vijana. Wa Kenya nzima, jambo ambalo walikuwa wanalifanya lilikuja tu likaingiliwa na ushetani wa wakora, lakini vijana walikuwa wanafanya kile wanachojua ni sawa. Na ujue ulimwengu tulionao sio ulimwengu tena wa sisi wazee kusema wale vijana wanatugaini, na ni kwa sababu tumewasomesha. Wanajua rights zao. Huwezi kuwakadamiza vile unavyotaka wewe. Walijitokeza na wakasema ukweli wao. Na sisi viongozi tukarudi nyuma tukasikia, na tutafuatilia, na tutahakikisha yale walioyataka katika ile sheria sisi tutayakapcha. Na mtu yoyote ambaye alipiga yes ndiye alifanya wale watu 50 wakafa. Maana ungepiga no tusingekuwa na maandamano. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye alipiga yes ndiye alileta ile gharika yote ya vijana walileta shida. Kwa hivyo hakuna kuhurumiana ikifika 2027. Au mnasema wahurumiwe? Wanasema shule za upili na pia wao kama wana kikundi na pia kama washawa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam aweze kutufungulia pia yeye rasmi, ukiwa sisi ni wenye dhambi mbele za uso wako, kupiana rasmi vile vifaa ambavyo Goriha dance. Nataka tumtumbuize mama yetu na